kwanza neno umepoeka hivyo? Uliachwa. Kuachwa na nani? Kwa nini mtu huachwa na nani? Watoto wangu wote hakuna mtoto wamesoma. Yeye pekee yake ndio amefikisha pale. Sasa kulingana na vile ni mtoto msichana, naomba tumsaidie. Ah, hii maisha wewe unaonaje mwasi? Manze hii life bana, hii life imekuwa hard jo. Yala shinango nini tulifanyanga saa godi. Kwa mbeo ni mojeno uweze hata nifujia. Ya tukua nimepaki na tisho wa kem, najua. Squeeze. Excuse me, tisho wa kem. Sindiyo, kwa mwaneki ya orgu. Mwambia kwa nata misi kwa refu. Wepre na job na kusahi kazi kuna ya kufanya nyumbani. Niko na job. Job gani? Sinenda refu. Hii idea ni gani bra? Hii idea nataka tuanze mishoni za udingo. Juzi nimeenda kwa mheshimiwa. Tumeongea naye. Ile balance yako ya school fees amesema atalipa. Come on girl. Thank you so much. Mimi nikaenda school fees. Suzy. Please Suzy. Take it. And you can have. Thank you. That man is married. I don't care. Mesha kwambia atakado. You can get money in other ways. Hii nataka hizo za haraka haraka. Kwa nini? Brenda, what's wrong with you? Me don't like this. Unaniambia si vizuri. Yaani hivi mtoto mimi na yeye nakuwa mfano na nafanya mtoto wa kujita. Tunabishana eh? Mimi hata siku hizi kweli jamani. Mama Suzi hivi ndio kalea watoto. Sasa kuna magonjwa. Unamwona urafiki yako huyu. Tabia zake si nzuri. Simchukii, ana tabia mbaya sana. Wewe. Wewe hiyo hivi kazi zako ni za ujinga na wewe una maana yote. Mzee wako amesoma ameenda Ulaya. Wewe bado hapo kazi yako tu kuandana na wanaume hapo. Umalaya tu ya mitaani ambaye atakusaidia lolote. Ha? Barga. Ya masa.